bwana yani. Hakuna haja. Eh, mambo. Kufiti? Kwa poa. 7.3. Wanafanya registration na kupima kgs. What's the importance of that? Yo, race ikiisha, unajua ulitumia bike kilo gapi na mwenyewe uko na kilo ngapi. Sasa utajua pa wanatumia inatoshana aje. Shida una mtawaka. Kutoka kwanza hapo. Atinda deni. Lakini nimeshaandikwa. Kwa majina naitwa Tabi. Hapa ndio najulikana hivyo. Niliamua kukimbia baiskeli sababu obviously iko na fitness. Kukimbia ni kitu inasaidia mtu ku maintain mwili. Tunakimbia Kakamega, Nairobi, kila mahali. Sasa hivi na transport inatukosa. Mimi niko na watoto wawili. Distance yenyewe ni kama tu ya nini bwana race. Hapo. Yeye. Ah, Patrice. Ni aje? Kupoa? Go fit. How is it? Wow. Anzi tension ndo migi. Aha. Lakini we shall overcome eh. Aha. Ni matena bana. Strategy yenye una plan ku employ leo ni gani? Acha kwanza niona wapinyo wenyewe wako. Aha. Je, nitatumia strategy gani? Bike yako ni ratio gani sasa? Sasa ni 48. 18. Okay. Yeah. Uko jua hiyo mguu itabeba hiyo kwa mlima. Eh, naona kaa niko sawa. Sawa sawa. Haya. Titus nimeshafungua. Sema, niambie sasa. Ufinya tu. Zoezi tu. Zoezi, consistency, discipline. Kitu tu ni ndio tu na cycling tu. Ratio yako ya bike ni gani? Gear ratio 46 16. Aha. 2.8. Okay. Sawa sawa. Hiyo atasia matlai kwa sindio? Ha? Tateseka. Wee. Kilo zangu kaa 70. Naitwa Mili. Na support mimi kinachokuwa. Hii timu iko wapi? Keratina. How is it taking you? As a lady? Hard, but good because. Uko na miaka 40. Aha. Na nini umefanya uingie hii race leo? Jibu bangu ni Raida. Eh, ako hapo? Ako wapi? Mgani? Eh? Ako wapi? Uyu? Sasa nimeona hii kari yenye nilikuwa nayo ni nataka nianze kufunza msichana wangu na yeye. Naye huwa akuwa anakimbia na hao wasichana wengine kwa juu naona wasichana ni wachache sana kwa cyclist. Sasa nataka hao wasichana nao wa TBD kwa juu ni kitu yenye naweza wapeleka mbali. Unajua si bike tukianza tuianza tukiwa wakubwa. Sawa sawa. Sasa kaa huyu wangu penye amefika. Nimemulea na basikeli. Okay. Kwa hivyo mambo ya kushindana leo ndio siku yake ya kwanza mambo ya kushindana na basikeli. Acha wana tukivunjizi kwanza kilo. Kwanza kilo. Baba ya tu chukua maji. Ndio maji. Sasa gramu zingine kaa tena. Eh bana. Itwa Patrick Mwiruri. Fanya na Kenya Rider Cycling Team. Kula iteni. Sasa hii race ya Suleiman nimemleta kuona vitu zote zina happen vizuri. Eh, Taita utanichukia hii bike. Mimi ndo Mose. Unachikisa ni merandu mita. I think mimi ndo tu na challenge na the real black mamba. Old school. We are in Nakuru today for Black Mamba series. It's a second edition. We did the first one in Eldoret. This one was supposed to be done a few months ago, but due to COVID restrictions, we couldn't do it. So we are here. It's all uphill, it's 13.5 kilometers.
And probably today we have a record turnout for this one. It's like, I think we are 40, 45 participants, of which is a good number. Quite a few ladies as well, so it's good to see. It's going to be tough, but I think it's going to be exciting as well. The road is not closed. Tunatumia barabara na watu wengine na magari na nini. So tafadhali kaa on the left side. Na ukiwachwa tafadhali. The reason why tunachukua weight na weight pamoja na weight na bike. It's just that hata ule mtu mwenye amebaki nyuma tunaweza kumgauge bado. You can be strong na huko number 10. So ukidropiwa, don't give up. Keep on pushing. It's like nataka uweke kama time trial, like it's 13.5, just push until umefika. Race yako inaishia kwa laini. So don't worry. Yeah, we have prizes for 1, 2, 3, but kama uko kwa your position, just keep on fighting. That's the reason. The reason we are here is to try and recruit talent. And you can be a talent kama uko number 10. The reason why tunachukua weight ni kwa sababu ya bikes. We see watoto wako na bikes, your weight is the same. So like if you have a heavier bike, maybe you are pushing a lot more watts than ule mtu mwenye ako na a bit lighter bike. So ukidropiwa, just keep on fighting. Just keep on fighting. Don't stop at 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Good luck! Yeah. Dito! Scorpion! Scorpion! So hivyo, vila tulifanya Muranga. Sawa! Bato! Vila tulifanya Muranga, mse! Karicho, karicho! RDX lazima. Momentum tu. Rhythm too. Alternate kwa saddle kidogo ku rest kiendanga.
recover. Bila tulifanya Murang'a mse. Recovery, recovery. Usahau ku breathe mzee. Bato! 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 Ande kando yao mse. Bato! Bato! Bawe! Woo! Twende na yeye. Bato! Bawe! Relax, recover. Kupoa? Tofiti. Unaambia aje watu wa RDX? RDX. Salia raia. Eh? Nimeinua. Eh? Umeshinda nani? Eh, KR. KR bana. Kado. Eh? Ndio tao. Mzee nimefurahi. Tito! Maliza race. Rashid Kafge. Yes. Nungwa moto. Hazi kile ni. Kwa isan. Tunajaribu. Daka ngapi? That for Stira sir. Okay. Yeah. Sawa. Ulikuna represent team gani? Kenyan Riders. Jina? Nito Peter Karanja. I think race mekua na altitude mbaya sana. Alafu sasa. Imekua muda tukikuja huko. Sasa hiyo altitude ni lemia sana. Okay. Yeah. 101. How was it? When do fast? Lala opposite. Kichwa yende huko mirudi. Defender amekuwa number 1. Mimi ndio nilikuwa pacemaker, nimempigia pace, amekuja vizuri. Average yake si mbaya, juu amecheza average ya 20.1. Ilikuwa mbovu ati imekuwa ngumu. Lakini mambo ya baiskeli imekuwa ngumu. Sababu tu kwa sponsor. Transport imekuwa shida. It was nice. You don't umeteseka. Yeah? You may chew tu hivyo. Niko ya fun ride. Yay! Maliza. Yeah?
Hey, mlima ilikuwa kali lakini mlanana. The aim was always to like to try in each event to have new faces. And I've seen a lot of faces, new faces today. Oh, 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 record haijavunjwa, the fastest guy alikuwa 31.41, record ni 31.14, but nafikiri waliangaliana kidogo hapo wakajislow kidogo, but it was very impressive. Abitha ameshinda cash prize ya 10,000 shillings na trophy na a bottle from Farmer's Choice. Bato. Bike pamoja na weight yake alikuwa 60 kilos. For opportunities and development of them, like it's easier to match young people than probably older people, and we don't have a lot of history and cycling culture in Kenya, so we are trying to build one, and I think for it to be sustainable, I think it's better to start with young people. Okay. Yeah. I know people expect like Black Mamba from the shop, but to be realistic, it's not possible now, because like these young boys and girls, they are bright. They try to tweak their bikes and stuff like that. Mm-hmm. So like the few of them will try to like to trick, to do 1-2 on their bikes, of which it's for me it's okay. As long as it's a fixed and like the gear, it's a single speed, like, and it has multiple, it's locked. I think it's okay. If I start looking at, you know, this bike, that bike, I think we'll not have a competition. It's just, you cannot expect people to go to shop and buy Black Mambas like straight away. We have to, we are not UCI, we have to be reasonable. And these boys here and girls, most of them, probably 90%, 95%, you'll not see them in Getamayos, in those other races, or, you know, like, we have to get to them. It's for them, it's difficult for them to get to us, so we have to get to them, because this is where the talent is. Really grateful for this event, because some people have put some effort, and the person who like made this possible, Anthony always wants to be on the background, and we have Kenyan riders, we have Bike Aid, we have Giant, all of them have like one way or another tried to help, you know.